Kim. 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 Nini? Nini? Nini na maana uone au hichi nini? Samani mwangu, nilikuwa naota nikapitia. Watoto wadogo walikojoaga? Usingiziaga walikuwa wanaota. Wewe mtu mzima ulikuwa unaota nini? Wewe ni kikojozi. Naomba samani mwangu. Haitojirudia tena. Ikijirudia? Sitarudia mwangu. Na pia naomba unitunzie siri yangu. Sasa unanifahamu. Mimi sinaga tabia za ombea ombea. Ombea ombea. Tabia za ombea ombea. Ombea ombea. Nitakutunzia. Ombea ombea. Fikra yangu linagandisha. Ombea ombea. Umri ule ndugu yangu bado anakojoa kitandani? Ah. Wewe acha tu rafiki yangu. Lakini hii hali wewe umeanza kuiona kipindi hichi hichi cha ndoa au kabla? Sasa sengo muona kama unanikejeli. Kwa sababu kwenye harusi jana tulikwenda wote. Na usiku wa jana ndio mara ya kwanza kulala naye yule binti. Sasa yani ningejuaje kwamba anajikojolea? Kati nimemua jana. Mimi nimekuuliza hivi nikiwa na maana. Unajua mkiwa kwenye mahusiano kuna zile siku mtu anakuja kidogo, anaoshosha vyombo, mara kalala. Eh? Unajua hapo ndo niligundua usemi wa wahenga. Wanasema kikojozi halali ugenini. Toka nipo naye kwenye mahusiano, nikimwambia swala la kulala tu, hataki hata kusikia. Kumbe alikuwa anaogopa kuwazilika. Ni hatari. Sema sasa, wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. Mimi nimekuamini. Ndio maana isiri nikaja kukuambia rafiki yangu. Sasa basi naomba isiri uitunze. Usimwambie mtu yoyote yule. Mimi nikuhakikishie ndugu yangu. Hautaisikia kokote. Hiyo siri imefika kwa mwanaume. Ili kaba la Mjerumani. Au utasikia mivuja kokote kule ndugu yangu. Sasa sisi mabacha bwana. Acha niwae gengeni hivi nikachukue maskorodinyo. Oye na wewe sasa. Baba ndembwe ndembwe. Sasa. Hizo habari sitaki kuzisikia. Sawa basi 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 Aisha. Uyu kampa yule yule kampa uyu yule kampa yule mbona friji lako aligandishiwe. Ndumbwe ndumbwe chalia, ndumbwe ndumbwe chalia, kikojozi na ndani ana viroboto hilo. Ndumbwe ndumbwe, ndumbwe ndumbwe. Shemeji, na umri huu shemeji bado anaimba nyimbo za kitoto? Ni kweli hizi nyimbo ni za kitoto, lakini hata watu wazima zinawahusu. Kwa hiyo ukiwa unapita hivi una play hili songi inapendeza sana. Sasa mimi ngoja nikampikie mwenzio. Sawa. Samani shemeji, samani. Samani. Hivi shemeji, haya mambo yanaendelea hapa kijijini ni kweli? Mambo gani? Unataka kuniambia umri huo uliokuwa nao bado unaendelea kukojoa kitandani? Kwa taarifa hizo umezipata wapi? Shemeji, mtu atakunyima msosi, lakini sio maneno. Kindumbwe ndumbwe chalia, kindumbwe ndumbwe chalia. Kikojozi nani ana viroboto hilo. Ndumbwe ndumbwe chalia, kindumbwe ndumbwe chalia. Kikojozi na ndani ana viroboto hilo. Jamani mbea, muoneni mbea. Jamani mbea, wakina mama nyanyukeni. Cha umbea kaja. Nyanyukeni, chaumbea kaja. Wakina baba nyanyukeni, chaumbea kaja. Zamida. Salama.
Nisamehe kwa kilichotokea jana. Kipi hicho? Kilichotokea kitandani. Mimi mbona nishasahau hicho? Na sababu zangu za kuomba msamaha. Zipi? Naomba unitunzie siri yangu, asijue mtu yoyote yule. Nadhani unanifahamu, mimi sinaga tabia za ombeombe. Tayangu kajuaje kama mimi kikojozi? Hivi mme wangu, unatoa siri za ndani za mke wako na kwenda kuambia marafiki zako, unafaidika na nini? Labda huoni kama unajizalilisha? Nilivyozani kumbe sivyo ndivyo, umenivua nguo. Mwanzoni nilijua jirani, nikakupaza ndani, kumbe sivyo ndivyo. Sawa mjanja wewe, ushazoea umbea mdomoni, ushabobea. Sengo, Sengo, Sengo. Hey. Ndugu yangu, jana nilikupa siri na nikakwambia usimwambie mtu yoyote yule. Ndugu yangu, kuna nini tena? Imekuwaje umevunja makubaliano yetu? Naona kama umenikeuka. Kipara, umesikia wapi mimi nimemwaga huo umbea eh? Ndugu yangu, ili nikola Mjerumani naliamini liko vizuri. Yaani nganganga kabisa. Eh? Ulichonipa nimebaki nacho kama mwanaume. Nikaitunza siri. Wewe hujamwambia mke wangu kama kikojozi? Ni kweli? Ah, ila nilipitiwa ndugu yako, nimepitiwa. Lakini jana ilikuwa lini? Matano. Ah. Hapo ndo ulipofeli. Kipara, hapo ndo ulipofeli. Yaani mimi siku ya Jumatano, yaani nimejitahidi sana kabla Mjerumani, nimejitahidi sana kukaa na kitu. Ni masaa haya mawili. Baada ya hapo mambo yote mwa. Sasa kilichonikuta jana ni Jumatano, kwa hiyo nilikaa nayo mwisho wa siku nikashindwa kuyavumilia, nikajikuta tena namwagika mwa. Huo ni unafiki Sengo. Hakuna cha Jumatano, hakuna cha nini. Wewe ni mbea. Kama ili jambo dogo tu nimekupa kuhusu mke wangu ukashindwa kuweka moyoni, je, nikikupa mengine makubwa utaweza kuyatunza kweli? Yaani ndugu yangu, kwenye hizo sekta wewe niamini tu. Yaani siku za Jumatano tu usinipe siri. Na unaiacha kidogo hata Alhamisi, Jumaa na kuendelea. Hizo hizo siku nyingine wewe mwaga vitu. Jumatano tu ndio usinipe bwana, usinitoe katika mambo hayo ndugu yangu. Ukweni wamenipigia simu. Hapa nilipo ndo naelekea huko. Na nahisi tatizo ni hili hili. Sasa nikifika ukweni yakinikuta makubwa kuhusiana na hili swala, naona na wabaya. Ndugu yangu, ndugu yangu, kamba yule, mbona friji lako aligandishiwe? Kola Mjerumani limemwaga mambo. Jumatano imeniponza mimi. Sasa akiniondoa kwenye chama mimi, jamani. Dunia, dunia. Maneno, maneno, maneno hayo huvunja heshima. Kipara mkuu wangu, tumekuita hapa kwa sababu moja tu. Wakati tunakuozesha binti yetu, tulitegemea kwamba mpata mume bora, mwenye hekima, mwenye kujiheshimu na anayejielewa. Kwa hiyo sisi kama wazazi tulitegemea wewe na mke wako, changamoto zenu zinabaki kuwa za kwenu. Lakini kwa hicho ulichokifanya mwanangu, sisi hatujapendezwa nacho. Wazazi wangu mnanishangaza kwa kweli. Ni vizuri zaidi mngenieleza hicho kitu ili nipate kujua nimekosea wapi au nimefanya kitu gani. Kipara, ina maana haujui kosa lililofanya? Sio wewe ambaye unaongea na marafiki zako kwamba mkeo kimwa anajikojolea. Una
unajua mkwe wangu, wanaume maana yake uvumilivu. Unapokuwa mwanaume tayari umeshaumbwa na uvumilivu. Sasa sielewi kwa nini wewe hicho huna. Mara nyingi unapoanzisha mahusiano au chumba na mwanamke, hauna uwezo kufahamu mapungufu yake yote. Pindi tu unapomuona kumweka ndani, ndio utaanza kujua baadhi ya vitu kutoka kwake. Na kama mwanaume lazima uhakikishe unavivumilia na kukumbana navyo. Mimi nilitegemea kwamba baada ya kumkuta binti yangu ana matatizo, ukae naye chini na kujadili namna gani mnaweza mkatatua. Lakini imekuwa tofauti. Badala yake unatoka na kupeleka taarifa kwa marafiki zako. Ama haziwezi kumsaidia chochote. Sasa sijajua kwamba maana yako kubwa ilikuwa ni nini hasa. Maana unajizalilisha wewe, unamzalilisha binti yetu na sisi pia. Kweli nimefanya hicho kitu cha kumwambia rafiki yangu. Ila sikufanya kwa ubaya. Nilimwambia rafiki yangu, nikajua labda anazijua dawa apate kunipa ili nikamsaidie mke wangu. Ila yeye nilivyomwambia akaamua kuyatangaza na kuyaweka hadharani. Naombeni mnisamehe mimi wazazi wangu. Sitarudia tena. Sasa kama lengo lilikuwa ni kumsaidia na kupata dawa mwanangu, mkwe wangu, angalia na watu wa kuongea nao. Usizungumze tu na kila mtu. Binadamu sisi sio wazuri. Unamfuata mtu kwa wema, unamwambia kitu kwa wema, lakini mwenzio baadaye anakitangaza. Kwa hiyo kuwa makini. Cha kwanza mimi nawashukuru sana. Mmefanya uamuzi wa busara kuniita kama mtoto wenu na kunieleza nilipokosea. Sasa mama na baba, naombeni kidogo na mimi nipate kuelekea kazini nikatafute riziki kwa ajili ya familia yangu. Haya, sawa, karibu. Sawa, sasa mke wangu. Acha mimi nimsindikize mara moja. Haya, sawa, karibu mke wangu. Asante. Naomba unisikilize vizuri. Unajua wewe ni mwanaume na siku zote mtoto wa kiume unahitaji kuwa na kaba. Sasa jambo dogo kama hilo unashindwa kukaa nalo? Kitu usichokijua ni kwamba yule mkeo swala la kukojoa sio kwamba anataka, lile ni jambo la urithi. Si una vizuri? Unamwona pale mkweo? Kikojozi. Si una vizuri? Yaani ukilala ukiamka asubuhi kojo tipwa tipwa. Du, na pale ukizunguka uani shuka zimeanikwa zimeloana. Sasa mimi nimeweza kukaa na Siri miaka yote, unashinda kukaa tu umewajuzi. Unanizalilisha bwana hivyo. Hebu jifunze kuwa na kaba. Ila hakikisha Siri ninayokuambia. Usimwambie mtu yote. Si unanielewa vizuri? Nadhani unanifahamu. Mimi sinaga tabia za umbea umbea. Basi sawa. Uende kwenye kibarua chako. Umbea, umbea, sina tabia za umbea, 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 nitakutunzia. Umbea, umbea, fiji langu linagandisha. Umbea, umbea, umbea.